Aikarito raria ya waso mwena wala ikipi ya rugogo. Magomanite hamwite miniri ya guduguda jirashia kwe gitira kumana na adhari kirashia aishi ya mahiu. Iri ireri kana idhiete na abere kwe yumiri ya mwenosho. Na rifoti ya mudhia ireri kana ya hani kire waka na kiumi ya geke madhai ni motuko. Na gosho ugeriri ya gekuki ya mutu miyomwe. Jana walifamia mama na wakamuua. Na nasikia uchungu sana. Hata nina hata sahi ningependa hiyo watoto wake wakuja hapa waone na ni wadogo sana. Haya, wanafamia security yetu, ile askari yetu, wanafamia mabuduki, wanafamia wanachika, wanachukua mabuduki yao. Sasa sisi tutakibiria wapi? Tutaenda wapi? Kurigana na aikari ya kwa ihidereu, makoreto magikara na wagagu kumana na adhari kiraishi. Odurio dharareti ya mitore yao na ajirane ne kuona ojuri ya matikoreto makihigura aduka. Uko nao arutona arimo, magetigera hothi ya dhukurunodo wago ya wago dhari kiroo. Haya mashambulizi frequently ya kitokea hapa, yanaadhiri biashara za hapa na pia yanaadhiri shule. Mwaka uliopita kulikuwa na mashambulizi pia kama haya na wakati kulikuwa na uvamizi hapa. Hata kidato cha kwanza chenye tulichukua mwaka uliopita, tulipata watoto wachache sana. Kwa sababu insecurity, hakuna mtu anataka kuleta mtoto mahali, hakuna security. Kwa hivyo watoto wa kidato cha kwanza ni wachache, walimu wako na wasiwasi. Mikoreno erere kana diramenye kana kurie koreto ikiuma, na nikioru aikari ya maraho ya dhirikari mataithiriria kugashiridio gitiri miena yothe ya itura riu, na makiria kuona ati mikoreno, ikoreto ikimatharikira itha itana mishiga. Kwa hawa kora wako na hizo bunduki, ilhadi sisi tunafuata sheria, tumeambiwa ya kwamba tutapewa ulinzi na tunakubali. Kile ambacho kingine tungependa kuuliza ni tuongezewe askari hapa station yetu, kwa sababu tuko na askari sita. Na askari sita na wakora wale likuja hapa ni zaidi ya wakora nane. Ikiwa wamekuja zaidi ya wakora nane na wengine hawatu kujua mahali wako, inamaanisha hawa they can easily overrun our security forces. Hizi waesee nalia hapa. Hii mambo hapa na msuri. Shauri jana ile natokia, sisi bado lala, sisi nasikia manduru, lakini sisi takuja na manakani na hakuna kitu. Mina sisi nasikia kama masamu, sima moja. Sasa takuja na manakani na sisi hakuna KBR. Na watu wiko punduki. Sasa hiyo ndiyo mimi naomba KBR. Saidia. Apa, shauri sasa, sisi hakuna bile nafanya. Mwiri wa mtu miori orora girotu wa retonyo baini ya kuiga mire ya thifitari wa Nyanyuki. Huku na yomehango yotu dhuri ya ikiabiririo. Gerifo Trainoro TV. Jitaguo Kate. Mudhoni.